Majira ya saa 3 asubuhi, mwili wa marehemu mkuu wa majeshi Francis Ogola uliondoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kisumu na kufululiza hadi kaunti ya Siaya. Msafara uliozingirwa na maafisa wa jeshi na polisi uliendelea kwenye barabara ya Kisumu kwenda Busia, ambapo umati wa watu ulikusanyika kulitazama gari lililobeba jeneza la jenerali huyo lililofunikwa kwa bendera ya taifa. Wengi walilia na kulinyoshea gari hilo matawi kama buriani ya mwisho kwa mwenyeji wa Siaya. Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit aliongoza ibada katika uwanja wa shule ya Seneta Obama Kogelo, ambapo maafisa wa hadhi za juu kutoka jeshi la anga la Marekani na majeshi ya Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi na Malawi walijiunga na waombolezaji wengine kutoa heshima za mwisho kwa Ogola, ambaye familia na marafiki wamemtaja kama mtu wa watu. As a military, the loss that we have felt, and once again assure His Excellency that as the general would have wanted, we continue to soldier on and ensure the security of this country. Msisimuko mfupi ulishuhudiwa Rais William Ruto alipotoa rambirambi zake na kuahidi kuwa uchunguzi wa serikali utabaini chanzo cha ajali ya ndege siku ya Alhamisi iliyopelekea kifo cha Ogola. I know the KDF are as concerned as I am, and indeed the family and every Kenyan, on the life of General Ogola. And I want to assure the country that the KDF, our Kenya Air Force, have the requisite integrity and professionalism to make sure that there will be no shroud of doubt on what happened to General Ogola. Vinara wa muungano wa Azimio la Umoja akiwemo Martha Karua, ambaye hapo awali ameshikilia kuwa KATU hatomtambua Ruto kama rais, pia walihudhuria hafla hiyo ya kijeshi. Mheshimiwa Dr. William Ruto na Mama Rachel Ruto, and all protocols observed, I'm here to deliver my condolences and the condolences of the Azimio fraternity who could not be here. Baada ya ibada, msafara huu ulielekea nyumbani kwake Ngia, ambapo mwili wa Ogola ulitolewa kwenye jeneza na kustiriwa kwa shuka kama alivyoagiza kabla ya kuzikwa. Wanajeshi kisha walitoa wito wa mwisho kwa sheria mwisho wa zamu yake Ogola. Baada ya kimya cha dakika moja, Ogola alipewa heshima ya ufiatuaji wa mizinga 19 kama ilivyo desturi kwa jenerali wa daraja la nyota 4. Mjane wa Ogola Eileen alionekana kuzidiwa na majonzi alipokabidhiwa kofia, medali, upanga na buti rasmi za mumewe. Alikabidhiwa familia pamoja kabidi bendera ya taifa la Kenya. Jenerali huyo mwenye umri wa miaka 62, ambaye alifariki siku 10 tu kabla ya kuadhimisha mwaka wake wa kwanza mamlakani, atakumbukwa kama mwanajeshi mjasiri na aliyejitolea katika majukumu yake. Uweze. Muriel Adhiambo, Runinga K24, Nairobi.